Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ni za siri kubwa, tunazileta moja kwa moja kutoka hapa Mbeya, Tanzania. Ikiwa wewe ni mgeni unatazama Tanzania ITV kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia, naomba unapoendelea kutazama hii kanda, bonyeza alama ya like na karibu. Kuna taarifa za ndani ambazo tumezipata, huwezi kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea hasa katika uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Sasa rais wetu hapa Tanzania ameweza kugeukiwa na kuteswa akiwa katika taifa lile la Urusi. Vile mnajua Samia Suluhu Hassan hayupo katika taifa letu la Tanzania. Sasa hivi yupo pale Urusi kwa shughuli zake kama rais ambazo tunaenda kufichua kwa kada hii. Sasa ameteswa kivipi? Yeye alipoenda kwa ziara ya kiserikali kule Urusi, bunge la Ulaya limeamua kumtesa Samia Suluhu Hassan akiwa Urusi. Kivipi? Kuna kamati mbili ambazo ni za bunge la Ulaya ama Umoja wa Mataifa hapo. Kamati ya kwanza inaitwa kamati ya bunge la Ulaya. Kamati lingine linaitwa kamati ya bunge ya maendeleo Ulaya. Kamati hizi mbili zilikuwa zinapiga kura. Sasa kura hizi walikuwa wanapiga ni kuhusiana na taifa letu la Tanzania. Kura za kuiondolea nchi yetu ya Tanzania kutopata misaada yoyote ulimwenguni pamoja na ufadhili wowote wa miradi mbalimbali. Sasa bunge hili la Ulaya, kamati hizi zikafanikisha kura hizo zikapigwa. Sasa Samia Suluhu Hassan ameteswa kivipi? Ameteswa kupitia kura hizi, maana sasa walioshiriki katika kura hizi 81 wakapiga ndio kwamba Tanzania ifungiwe misaada yote na ifungiwe ufadhili yote ya maendeleo ama ya miradi mbalimbali ya maendeleo, huku kura moja tu ndiyo iliweza kupinga, ikasema la, lakini kura 4 hawakuwa na msimamo. Kura zote ambazo ziliweza kupigwa zilikuwa 85. Kura 81 wakapitisha kwamba Tanzania ifungiwe misaada yote ulimwenguni, ifungiwe ufadhili wa miradi mbalimbali ulimwenguni. Sasa Tanzania tumeteseka. Samia yeye alishtuliwa, amepokea hizi habari akiwa kule Urusi, hata ameshindwa kuendelea na ziara yake kwa sababu sasa tuko taabari, uchumi umeporomoka. Kunyimwa misaada yote ulimwenguni kumaanisha hamuna taifa hata moja ambalo litaamini Tanzania kutupea msaada ama kutupea ufadhili hata wa mayatima, ufadhili wowote wa miradi ya maendeleo. Haiwezekani. Unajua ulimwenguni tuko na mataifa zaidi ya 180, karibu 200, lakini ni zaidi ya 180. Na unajua katika mtandao wetu wa Tanzania ITV lazima tuhakiki ndio tutangaze, lakini sijahakiki ni mataifa mangapi, lakini tuko na mataifa yote ulimwenguni zaidi ya 180, lakini hayajafika 200. Sasa mataifa haya yote, hata kuna taifa moja tu linaweza kujitolea kutupea misaada, haliwezi kutupea kwa sababu bunge la Ulaya limepitisha hakuna misaada itatumwa Tanzania, hakuna ufadhili utatumwa Tanzania wa miradi ya maendeleo ama miradi nyingine. Samia ameteswa ghafla akiwa kwa ziara Urusi, ameshtuliwa na hizi habari za Ulaya. Unajua kwa nini? 1, alijichagua mwenyewe. 2, akajiapisha akaingia ofisini kama rais. 3, ameanza kukandamiza viongozi wa mrengo upinzani. Tundu Lissu amezuiliwa kwa kile ambacho kinasemekana ni uhaini. Amri ikatolewa na bunge la Ulaya kwamba Tundu Lissu aachiliwe.
mara moja, apewe huduma za maendeleo, yani huduma za matibabu, na apewe ulinzi na akubaliwe kuonana na familia. Samia akashupaza shingo, hakuelewa. Hadi sasa hivi Tundu Lissu yuko gerezani. Haya yote ndiyo yamechangia. Akajiapisha, akaingia ofisini kama rais, hakuchaguliwa na watu. Akaapishwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi. Hakuna Mtanzania, hata sisi waandishi wa habari, hatukukubaliwa kwenda kuhudhuria uapisho wa Samia Suluhu Hassan. Ila tu tulipewa what we call feed. Tulipewa ile feed kutoka TPC ili tuonyeshe watu kwamba ameapishwa. TPC ni ile Tanzania Broadcasting Corporation, ndio ilitupea feed. Kina wengine hatukuruhusiwa kwenda pale. Sasa Samia Suluhu Hassan kimemwana. Sioni sasa Tanzania kama tutaonewa huruma baada ya huyu Samia akiondolewa Ikulu katika uchaguzi ujao. Kama rais mwingine ataingia mamlakani, hatujui kama tunaweza hurumiwa na bunge la Ulaya ili waweze kupiga kura za kureverse, kurudisha nyuma uamuzi wao. Lakini sasa uamuzi ukipitishwa umepitizwa, ama umepitishwa, sorry. Kwa hivyo kufikia sasa tuna maneno mengi ambayo hatuwezi kuamini. Kumaanisha Mtanzania kwa kawaida ndiye atatoa ufadhili. Tutalipishwa ushuru wa juu ili kufadhili miradi ya maendeleo. Ikumbukwe zaidi ya trilioni 110 tuko nayo kama mikopo, hatujalipa mataifa mengine. Zaidi ya trilioni 110. Sasa hamna misaada, hamna ufadhili. Hizi hela ambazo tunakusanya zitatosha kivipi ili tulipe mikopo? Kwa sababu tusipolipa mikopo, taifa letu la Tanzania litapigwa mnada. Tuombee nchi yetu ya Tanzania. Hayo ndio tumeweza kuyapokea katika meza yetu ya habari. Tumeshindwa hata kuhema, tumeshindwa cha kufanya, kwa sababu Samia ndiye amesababisha haya yote. Utekaji nyara ndio ameruhusu, yamesababisha haya yote. Watu wanapotezwa tu, watu wanakatwa vichwa, wengine wanapatikana wakiwa mtoni wameuawa. Kura za ukora zilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana 2025. Hayo yote ndiyo yamechangia tumefikiwa kama Tanzania na tumerushwa chini ya gari ghafla. Naomba kutamatishia hapo, nikipata taarifa zingine narejea na mingi zaidi. Ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Asanteni sana. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri.